I am a very happy Kenyan. I am a very happy leader. I am also proud to come from this region to see one of us here start something small and grow into a huge enterprise employing over 1,000 people. Na mimi nimeshukuru sana. Mimi nikimalizia niseme hii mambo ya pombe. Wale wafanyi biashara mnatafuta shortcut kwa maisha, muachane na hiyo maneno. Kama mnataka kuwa wafanyi biashara, mfungue factory kama hii, mtengeneze unga, mtengeneze maziwa, mtengeneze vitu ya kujenga mwili. Na mimi nataka niseme sisi hatuna shida na pombe mzuri. Ile pombe nzuri, wale wanataka kukunywa bili tatu ya kutafuta usingizi, waendelee. Si ndio? Si wazee saigini wanatafuta usingizi? Mimi zamani nilikuwa nakunywa, bibi yangu akakuwa pasta, akaniambia niwachane naye. Na nikaona sitaki matata kwa boma, vile chomba amesema peace of mind, nikaona kuliko tukosane na pasta, niwachane na hiyo maneno. Ama nilikosea? Si ningepata matatizo kwa boma? Sasa mimi nasema, kama serikali tuko na shida na ile pombe haramu, ile sumu, that we cannot agree. Hapa Mwea West Sub-County, pombe imekuja ni sumu. Imeuziwa watu wetu wamekufa watu 13. 23 wamekufa. Zaidi ya 20 wamepoteza macho. Hapo polisi walikuweko. Administration ilikuweko. Hata kabla tufike kotini, hiyo watu wetu walikuwa wapi?